Gen Z 001, leo tumefika hapa after kusikia Ruto amefanya ile kitu tulikuwa tumesema tunataka. Kidogo tumefurahia, but bado hatujatosheka. Ruto tumetaka au CS wote wakishavutwa kazi. Mtu kama Moses Kuria alipotea na 16 billion pesa ya mafuta. Inasemekana Moses Kuria ya mafuta ilifika Kenya, lakini mali ilifichwa yeleweki, atujui watu walipikia yote ama iko wapi. Hizo pesa zinafaa zirudishwe. Moses Kuria kama ni kushikwa ashikwe. Mtu kama Nahumicha asiende tu nyumbani hivyo. Bado amekosea wa Kenya, amepotea na pesa za ministry. Hao watu wanafaa washikwe wote. Mudavadi afai kubaki hapo. Ofisi ya Mudavadi ni constitutional. Haiko mahali popote kwa katiba. Mudavadi anafaa pia afukuzwe, akae nyumbani ili mwenyewe akitaka position akuje atafute. Bwana Ruto, tumechoka na uongo yako ya kila siku. Ruto, umedanganya wazazi wetu kwa siku mingi sana. Umewadanganya kwa kanisa na hata kwa ground. Ruto anaambia watu ati kwamba watu watakuwa napiga simu bure bila kutumia shilingi. Hii inaweza fanyika kweli? Hapo si atakuwa hata anaua Safaricom? Na hiyo ni kufanya watu wakose kazi. Ruto, hizi uongo zako zote sahi sisi Gen Z tumesema hautudanganyi tena vile ulifanyia wazazi wetu. Na sahi walikuwa nasema ati Gen Z ni watu wa KFC na iPhone. Nini? Gen Z ni sisi. Sisi tu watu ambao mnatuona hapa. Sisi tumefanya Ruto akafanya ile kitu ambayo alikuwa ameshindwa kufanya kutokana na pressure yetu. So kwa sahi walikuwa nasema ati Gen Z ni watu wa godha tena. Sahi tumekuja na salamu mpya. Ukikutana na mwenzako unamwambia Ruto lies, anajibu all the time. All the time Ruto lies, and that is his nature. Hiyo ndio salamu sahi tunatumia. Kwa sababu mzee amekuwa mtu wa uongo, na mtu mzima mzee unafaa uheshimike. Si kudanganya mpaka unadanganya watoto. Kwa hivyo mimi niko na ngoma ya nilimbia Ruto na Chebukati kwa kutudanganya na kutupea tax mingi ambayo tulikuwa hatutaki. Wacha niwekee leo watu wasikie wimbo ya Ruto na Chebukati. Wewe ni msanii? Yeah. Gen Z tunafanya sekta zote. Inakaa how long hiyo wimbo? Ni dakika mbili tu. Wimbo inaitwa Zakayo wa Tax. Nikisema nani muongo, mnajibu Zakayo wa Tax. Ati nini Zakayo wa Tax? Ndio hiyo. They call me O-Tile. Otimeja one time. Aye. Nani muongo? Zakayo wa Tax. Ati nini? Mnasema ndio rais. Ni yule rais wa malais. Aki walai ni rais wa... Nani muongo? Zakayo wa Tax. Ati nini? Zakayo. Mnasema ndio rais. Ni yule rais wa malais. Aki walai ni rais wa malais. Kia Agosti 9 wa Kenya waliamka asubuhi kwenda kupiga kura kufukuza wao adui. The now claim walikuwa ni kaha wajitambui joho mungwana. Acha alikuwa amevalia ngozi ya chui kwa sava lirash. Kwa kwanza kajisafu akafunga tight na kia akachia mzito itumbi. Another copy kabaki kwa bwana Chebukati, fundi wa mchele na nyama. IBC. So independent ndivyo alitushow. Results zilikam tukaona incompetence, tukabaki zile za nani muongo? Zakayo wa Tax. Ati nini? Mnasema ndio rais. Ni yule rais wa malais. Aki walai ni rais wa malais. Nani muongo? Zakayo wa Tax. Ati nini? Mnasema ndio rais. Ni yule rais wa malais. Aki walai ni rais wa Supreme Court. Kesi ni hot air. Ikasaya tuende premises ziwe hot air. Ati nikieka Bible chini, itashuka na unga. Bible landed with the third, ikarusha unga juu. Hai! KPLC, toke ziko pesi ya usenjwa zina bol. Kufika steamer house, waliacha ndini nyoro. Na hivyo ndivyo alibaki amefungi. Cheki, parliament, ya mune employment, ya mune police, ya mune judiciary, hadi mazishi. Kila sekta ya mune. So other Kenyans tunabaki tukijiuliza nani muongo? Zakayo wa Tax. Ati nini? Mnasema ndio rais. Yule rais wa malai. Aki walai ni rais. Nani muongo? Zakayo wa Tax. Ati nini? Mnasema ndio rais.
yule rais wa malaise ai akiwa lai ni rais fellow hustlers walipiga kura na hopes atompata mbigi wao kacha person wa mahasla ai wamebaki kuwa hopeless juu stories za jaba za kaya utu wa za ajab sikia ati mara walitengewa bilioni za unga na mchele za mama mboga boda boda za wajane na nduzi za stima hii kutengewa kumbe ilikuwa ya wadosi hasla wanangoja pia wao watengewe juu tunawauliza nani muongo zaka ya watax ati nini mnasema ndio rais yule rais wa malais akiwa lai ni rais wa nani muongo zaka ya watax ati nini mnasema ndio rais yule rais wa malais Aki walai, ni rais wa malais. Ye man, they call me Oti Major. Si umesikiza yongoma.